nimekunyima nini? Ni kweli kuna siku sikukupa chakula, lakini nilikuvisha mavazi. Ni kweli kuna siku sikukupa mavazi, lakini nilikupa chakula chakula. Nimekunyima nini wewe? Ni kweli sikukupa mtoto, lakini nilikupa ndoa basi. Wewe nimekunyima nini wewe? Ni kweli ya kwamba sikukupa elimu, lakini nilikupa biashara. Nimekunyima nini mwanangu? Kipi sijakupa? Ni kweli kwenye ndoa yako sikukupa amani, lakini at least nilikupa mahali pa kupumzika unapoingia jioni. Kipi sijafanya kwa ajili yako? Ni kweli mwanangu, kuna wakati niliruhusu msiba katika nyumba yako, lakini wewe ni shahidi, kuna nyakati pia niliruhusu sherehe katika nyumba hiyo hiyo. Nimekunyima nini wewe? Kipi sijakupa? Ni kweli kuna wakati niliruhusu uwe na ugonjwa, lakini nilikuponya basi. Nini nimekunyima wewe? Ni kweli nimeruhusu unaugua, tena watu wanasema ni ugonjwa ambao utakuua, lakini hata wewe ni shahidi, kwani umekufa? Nimekunyima nini wewe? Kipi sijafanya kwa ajili yako? Ni kweli nimekunyima gari sijakupa, lakini nimekupa miguu inayotembea isiyochoka. Kipi sijakupa wewe? Niambie, nimekunyima nini wewe? Nimekunyima nini? Hiyo sio hoja. Mwanadamu hakomi katika kuomba kitu kutoka kwa Bwana. Kadiri maisha yanavyozidi ndivyo mahitaji yanavyozidi. Nakiri, huyo ni Mungu anasema. Huenda kweli kuna kitu unanililia. Kuna kitu uliniomba mwaka 2021. Ni kweli sijakupa. Japo na wewe ukichunguza katika kina chake, kuna vitu pia nimekupa. Lakini swali kubwa mchana wa leo, samahani kidogo, wewe umenipa nini? Kipi wewe ulichonipa? Kipi unaweza ukasimama ukajivuna ya kwamba hichi nilimpa Bwana? Kipi? Maana hata ilipoitwa wito wa ujenzi wa kutoa, ulitoa ahadi tuna hujakamilisha. Kipi wewe umenipa? Hata wakati fulani niliona